Hey, mambo mrembo? Uko fiti? Naitwa Njoro na wewe? Naitwa Anji. Eh, kwani jini umetoka UK? Umetoka UK? Mimi sijui sasa. Unaweza niambia maybe ya family name, dad name, unajua hata sikujuana, unaona? Uniambie yako alafu nikwambie yangu. Okay, hiyo si lazima. Eh? Si lazima. Ah, si uniambie tu. Sasa utaki kuniambia jina yako? Mhm. Hey, Anji. Kumbe unaitwa na Siombe alafu unakuja kutulingia hapa na jina ya kizungu. Ah, bana. Nasiombe, Anji nasiombe. Wacha kuringa na jina ya kizungu wewe. Hello guys, thank you for being supportive to my channel manze. So kwenye tunataka kuomba manze, kama uja subscribe tu Njoro tafadhali. Na kuomba tu subscribe right now. Kwa hii video nyetu iko hapa. Ena tu hapo chini kuna kitu imeandikwa subscribe ni ya red. Alafu unaifinya. After kuifinya kutakuwa na kabel. Una ring that bell. That when we upload new videos, you are going to be the first one to watch the videos. Thank you for your support. You can also follow me on Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, kila mahali ni Njoro Skits Maze. Your support is, I will really appreciate for that one. More content, more videos coming along the way. Tell a friend to tell a friend.